Mtazamaji wetu mpendwa, tafadhali bonyeza neno subscribe kwa video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya za kimichezo hapa hapa kupitia chaneli yako ya Eagle Sports. Ewa, mchezo unaendelea hivi sasa, ni mchezo ambao unaonyesha timu mbili tofauti zinazotembeleana nia kupata mabao. Sasa tumsogeza taarifa usiana mchezo huu. Sasa ili uendelee kupata kila taarifa mpya usiana mchezo huu na mchezo mwingine ijayo, tafadhali bonyeza neno subscribe kwa video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya usiana mchezo hii. Asante.